Chief Online TV, Nuru Njema. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala sidna Mustafa wa ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia khairi kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunarudi tena katika mada yetu nyingine ile ile tunazoziendeleza katika meza yetu hii, mada za kuelezeana hizi aina za uchawi ambazo tumeelezea dawa zake nyingi, ambazo watu walikuwa kijiuliza hizi dawa tunazipata, lakini hatujapata maelezo kabisa ili uwe na dalili gani uweze kutumia dawa hii moja kwa moja. Katika vipindi vilivyopita tumeelezeana ule uchawi wa nyota. Vipi utajijua umefanyiwa uchawi wa nyota na dawa yake ni ipi katika dawa tulizoelekeza? Lakini leo tunaelekezana kuna uchawi unaitwa sihrul maradhi, uchawi wa kutiwa maradhi. Unaweza ukamwona mtu anasumbuliwa na maradhi, pressure, sukari, HIV, kansa na maradhi mengine mingi yaliyokuwepo katika ulimwengu huu. Lakini kumbe maradhi yale si maradhi ya kawaida, isipokuwa ni maradhi ambayo mtu amefanyiwa kiuchawi. Maana yake ametumia mchawi jini kuweza kumtia mtu maradhi yale, au mchawi amemtegea mtu kitu kumtia maradhi yale, au mchawi amemtumilia vitu vya ajabu kuweza kumtia maradhi yale. Utamkuta mtu ana pressure yake si ya kawaida, mtu ana cholesterol si ya kawaida, ana gout si ya kawaida, ana sukari si ya kawaida, na maradhi mengine kadha wa kadha. Vipi utajijua kwamba maradhi uliyokuwa nayo ndiyo ile inayoitwa sihril maradhi, ni ule uchawi wa maradhi? Kwanza, nini maana ya sihril maradhi? Lazima tujue, unapoambiwa una uchawi wa maradhi ina maana gani? Uchawi wa maradhi ni uchawi anaoingizwa nao mtu katika mwili wake, akajikuta mwili unabadilika kutoka sifa ya hali yake ya ukawaida kwenda katika sifa ya maradhi ya kibiolojia. Maana yake kuna maradhi ya kibiolojia na maradhi yasiyo ya kibiolojia. Sasa uchawi wa maradhi ni uchawi anaofanywa mtu akapata maradhi yenye kuleta taswira ya kibiolojia, lakini kumbe sio maradhi ya kibiolojia. Manake utakwenda hospitali utapimwa, utaonekana pressure unayo kweli. Utakwenda hospitali utapimwa, utaonekana sukari unayo kweli. Utakwenda hospitali utapima, utaonekana kweli una tatizo la cholesterol. Utakwenda hospitali utapimwa, utaonekana kweli una tatizo la arthritis. Utakwenda hospitali utapima, utaonekana kweli una kidney failure. Utakwenda hospitali utapima, utaonekana kweli una blood cancer na vitu vingine kadha wa kadha wa kadha. Lakini kumbe hospitali utatumia dawa na madawa na ma specialist utamaliza, tatizo liko pale pale. Kumbe tatizo hili sio la hospitali, ni maradhi ambayo sio ya kibiolojia, lakini ya mchawi ameyaweka katika taswira ya maradhi ya kibiolojia ili yakusumbue katika nafsi yako, ni ya kutie hofu, mwisho wa siku ya kutie maradhi ni ya kuangusha kitandani. Mwingine atajiuliza maradhi haya nishahangaika kadha siku kadha na kadha, hospitali kadha wa kadha, nishahangaika nishapoteza gharama za kupoteza, lakini tatizo liko pale pale. Kumbe hajajua kama uchawi ule aliofanyiwa ndiyo unaitwa uchawi wa maradhi, ndiyo sihri maradhi ambayo ikampa yale maradhi akaanza kuhangaika. Na mchawi anapokupa sihri maradhi, anapokutia uchawi wa maradhi, hamaanishi yale maradhi aliyokupa kama pressure au sukari au HIV na maradhi mengine ndiyo ya kuharibia wewe maisha au ya kuathiri mpaka yafike kukuondosha duniani. La, mchawi anapokupa sihri maradhi, uchawi ule wa maradhi, anamaanisha hofu, anakujenga kwanza hofu, na hofu ni maradhi makubwa kuliko maradhi yoyote duniani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema atatujaribu katika Qur'ani, alisema wala nabluwannakum bishay'in, nitawajaribu kwa kitu kidogo sana. Neno la kwanza Allah lilianza minal khawf walju', kutokana na hofu na njaa, ila akhir aya. Maana yake kumbe hofu na njaa, hivi vitu viwili hivi ndio maradhi makubwa duniani na ndio adui mkubwa duniani. Unapojaa na hofu huwezi kwenda kazini, unapojaa na hofu huwezi kuwa na amani, unapojaa na hofu mwili utadhoofika, unapojaa na hofu utapata maradhi ya wasiwasi, utaumwa na kichwa, unapojaa na hofu presha itapanda na vitu kadha wa kadha, kwa kuwa na hofu. Lakini na njaa, unapofikwa na njaa vitu hivi vyote vitatokezea kwa wakati mmoja. Kwa maana yake hofu
ndio kitu kikubwa na ndio maradhi makubwa. Mchawi anapoamua kukufanyia sihri almaradhi, uchawi ule wa kukutia maradhi, anataka akujenge hofu katika nafsi yako. Ndio maana mtu mwingine anakwenda hospitali anapimwa pressure, pressure yake inaonekana iko 180, 190, 200, 210. Amekwenda hospitali mwenyewe, amekwenda kwa miguu yake, macho yanaona, wakati tunajua kwamba pressure ikifika 180 nuru ya macho inapotea, mwili unakosa nguvu, mwili unakuwa wa baridi. Lakini yeye anakwenda hospitali mwenyewe, mpaka daktari anashangaa, kwa nini umepimwa pressure ipo kubwa lakini umefika hospitali mwenyewe? Kumbe mchawi alipokupa yale maradhi hakumaanishi yale maradhi ya kuasiri, lakini alitaka akutie hofu. Kitendo cha kuambiwa tu fulani una pressure, wallahi pale pale mwili wako unaisha nguvu. Pale pale ukiambiwa na maradhi ya pressure unakosa amani, hofu inakuja. Vipi itanifanyisha hii pressure? Itanitia wasiwasi? Itanitia maradhi? Itaniangusha lini? Unaanza kupata wasiwasi, hofu, unaanza kudhoofika, mwili unakwisha, unapata maradhi ya moyo, unapata maradhi ya kichwa, unakuwa mtu wa hasira. Kumbe ile wasiwasi aliyokujengea mchawi katika nafsi yako ndio ambao unakuumiza wewe, sio ile pressure ambayo mchawi amekutia nayo. Lakini halikadhalika unaweza kwenda hospitali ukaambiwa una HIV, pale pale mwili ukawa baridi, ukaishiwa nguvu, safari ya dakika mbili ukaiona kama ya masaa 100 kutokana na tatizo kubwa la maradhi uliyoambiwa uko nayo. Na hizi kesi zishakuja nyingi katika meza hii hii unayoiona. Mtu anaambiwa ana maradhi ya HIV, lakini maradhi hayo katembea nayo kwa muda wa miaka 10-15. Yupo na mkewe, mwingine yupo na mumewe, anazaa watoto, watoto hawana, mke hana, mume anayo. Watoto hawana, mume hana, mke anayo. Akenda hospitali anaambiwa nayo, hatumii dawa huyo za kinga, hatumii kitu chochote, lakini maradhi yale anayo peke yake familia nzima, na hajawahi kutoka nje ya ndoa yake, hajawahi kuzini, hajawahi kufanya jambo lolote, lakini maradhi yale anayo. Vipi maradhi yale yamempata? Ni uchawi maalum. Ambe mchawi anakufanyia uchawi ule, anakutia maradhi, maradhi yale ya kutia hofu katika nafsi yako, halafu uwe isolated mwenyewe, uje isolate na watu kutokana na hofu ya maradhi ambayo uko nayo. Unajikuta kwamba time zote unakuwa si mtu wa furaha, mtu wa huzuni, si mtu wa kufanya kazi zako kwa wakati, unakuwa ni mtu time zote wa kujikunda, ni mtu wa huzuni tu. Mchawi anakutia huzuni ile na hofu, ndio ambayo inakumaliza nguvu, inakufonza mwili, inakukausha damu, inakutia huzuni, inakutia maradhi ya kichwa, siku kadha wa kadha miaka inakatika, wewe mgonjwa, unafilisika, huna cha kukifanya, kazi hufanyi. Kumbe mchawi amekutia kitu kinaitwa sihirul maradhi, uchawi wa maradhi. Ndio maana katika dawa tulivyokuwa tukielekezana dawa, nikawa nazungumza, ukiona pressure yako inayokusumbua sio ya kawaida, basi dawa zako zifanyie kitu kadha wa kadha. Ukiona sukari yako inayokusumbua sio ya kawaida, dawa yako ya sukari ifanyie kitu kadha wa kadha. Ukiona na tatizo la HIV, nikaelekeza katika faida za mti ule wa mzali ya nyuma, nilielekeza kwamba una kawaida na unaweza ukaua zile bakteria au zile wanaziita virus za HIV. Mti wa mzali ya nyuma una uwezo ukaua virus za HIV katika mwili wako. Hichi ni kitu cha uhakika na ni ushahidi upo. Lakini ukiona maradhi yako ya HIV sio ya kawaida, hayana, yani hayasomeki, basi kuna dawa hii ukashaichanganya, kuna visomo nilisema vifanyie vile vitwalo sihri, pia uitumie. Lakini mwingine anaweza akapata kansa ya ngozi, kuna kansa za ngozi, hii inaitwa sihri almaradhi, ni uchawi ambao mtu anapewa kupewa kansa ya ngozi, akafanya aina ya ukurutu katika mwili wake, ukamkuta mtu ana ngozi kama ya chui imefanya katika mwili wake. Au mtu akatua kansa ya damu ikapelekea ngozi yake ikafanya mabaka kama ya chui, au kama mabaka ambayo ukikuna unatoka kama unga. Hii nayo ni kansa mbaya sana. Mchawi anakupa kansa hii, anakusumbua, unahangaika madawa na madawa, anakupa maradhi ya ngozi, unahangaika madawa na madawa, kumbe dawa yake ni ndogo sana kutumia zile dawa ambazo tunaziita antidote za kichawi. Maana yake sawa sawa na umepewa sumu, sumu ile ina antidote yake ya kuweza kutoa. Dawa hizi zinapatikana katika miti, tunaziita antidote za maradhi ya kichawi. Dawa hii unapoitumia, basi inakuondoshea ule uchawi wa maradhi katika mwili wako. Kama ni pressure inakatika, kama ni sukari inakatika, kama ni kansa inakatika, kama ni maradhi yoyote ambayo yamefanyika kichawi,
dawa hizi za miti ukizitumia zinakata maradhi yale. Huu ndio unaitwa uchawi wa maradhi. Mchawi anapokupa lengo lake akutie hofu na mwili wako udhofike, mwisho ufe kwa pressure wewe, ya kwamba mwili pressure time zote inapanda kwa sababu una maradhi fulani, mwisho wewe ufe kwa wasiwasi, mwisho unakuwa ni mgonjwa wa wasiwasi, hutoki ndani, mwili unakonda, unashindwa kula, unashindwa kufanya kazi kutokana na maradhi ambayo mchawi amekutia, ambayo yale tunaiita ni uchawi wa maradhi. Na uchawi wa maradhi unaweza ukakupata katika njia nyingi. Njia ya kwanza, unaweza ukatiwa maradhi ukakurembelewa kitu baharini. Kuna uchawi wa maradhi ambao tunaoita uchawi ule wa kutupiwa baharini, sihri rumya fil bahari, sihri za kurembewa katika bahari. Mtu anakurembelea vitu baharini kukufunga kutia uchawi wa maradhi. Lakini kuna uchawi wa maradhi ambao mtu anatiwa stroke. Una stroke inaitwa ya maradhi ya kichawi, stroke ya kichawi, ambayo mara nyingi stroke hii inampata mtu mkono wa kushoto. Mtu anapata maradhi ya kuparalyze mkono wa kushoto. Haya ni maradhi ambayo mtu anategewa, anapoyakanyaga basi anakuwa ameondoka na anapata stroke ya mkono wa kushoto, ambayo tunaita sahara maradhi ya mtu kupata stroke. Lakini vile vile kuna uchawi mtu anategewa chooni, unadondoka chooni. Kitendo cha kudondoka chooni ukaanguka ndio chanzo cha kupata maradhi. Huyu ni jini ambayo anategwa katika choo chako, tunamuita jini wa tego. Anategwa chooni jini huyu. Akikupata ndio unapata uchawi wa maradhi, ima stroke au pressure au sukari, inakupata kupitia chooni. Lakini kuna uchawi wa maradhi njia nyingine, mtu anakutegea, tunaoita sihri tariq, uchawi wa njiani. Mtu anakutegea katika njia ambayo unapita sana, ima inaweza kuwa ni madufuni au marshush, inawezekana imezikwa au imerashiwa katika njia yako. Kitendo cha kukanyaga tu unahisi kama ubaridi uliokuja kuanzia miguuni ukapanda mpaka kichwani au vichomi, inakuwa ndio chanzo cha maradhi yako. Leo ganzi, kesho mwili unauma, kesho mwili hauna nguvu, unaamka huwezi kuinuka, kesho pressure, kesho sukari, mpaka maradhi yanakulaza kitandani bila kujijua, unahangaika hospitali, unapoteza magharama hospitali makubwa makubwa. Kumbe maradhi yako ni sihri maradhi ambayo umetegewa fi tariq, katika njia yako unayopita. Lakini vile vile kuna sihri ambayo ya kulishwa, kuna sihri ile ambayo unatiliwa katika chakula au kinywaji, nayo pia mtu anaweza akakutilia vitu vibaya katika chakula chako au kinywaji chako kikakusababishia ukapata uchawi huu wa maradhi. Na unapokuwa na uchawi wa maradhi, dalili yake kubwa ni ndoto za ajabu ajabu. Ukijiona una mapresha yasiyoisha, sukari, mara wasiwasi usioisha, maradhi ya kansa na maradhi mengine, halafu ukajiona una ndoto za ajabu ajabu. Leo umepelekwa huku, kesho umepelekwa kule. Leo umekula hichi, kesho umelishwa kile. Leo umehangaika na hili, leo umefukuzwa na huyu, kesho umefukuzwa na yule katika usingizi wako. Leo umepigana na huyu, kesho umepigana na yule katika usingizi wako. Hizi pia ni dalili za mtu ambaye ametua uchawi wa maradhi. Uchawi ule unaambatanishwa na vile vitu ambavyo usiku unafanyiwa ili uchawi ule uwe na nguvu katika mwili wako na usiweze kufanikiwa kupata dawa kirahisi. Kwa hivyo ukijiona na tabia hizi, jua huo ni uchawi wa maradhi. Hiyo ni sihri maradhi ambayo mtu anaipata. Dawa nyingi tulielekeza ambazo unaweza ukazifanya kutibu maradhi tofauti ambayo unaweza ukayapata, ambayo yakakupata kupitia huu uchawi wa maradhi. Usiache kufuatilia dawa. Na hii leo tumetoa muhtasari wa tatizo ambalo dawa zake tumeshazielezea katika vipindi vilivyopita. Walillahi alhamdu, na wasisitiza tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, almar'u tahta dhulli sadaqatihi. Mja siku ya kiyama atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake anayoitoa. Sadaqatul jariya hii tunayoitoa hapa ni kubwa, watu wananufaika. Kwa sababu tunaambiwa bila ilmi wal mali yabna kulla shay'i. Kwa kutumia elimu na mali, kila kitu kimejengeka. Kwa sababu wewe unapotoa elimu, elimu ile ilifike, tunatumia mali za kamera, umeme, vitu kadha wa kadha, uweza elimu hii kukufika wewe. Usiache kuchangia Dashif TV kwa maendeleo ya jamii nzima. Usiache kuchangia Dashif TV kwa maendeleo ya watu waliotuzunguka. Yeyote atakayepata video hii akapata elimu kupitia Dashif TV, wewe uliotoa shilingi 2000 yako, 3000, 5000, 10000, 100000, milioni moja kuchangia Dashif TV, utakuwa una fungu lako ndani yake. Unapochangia hiyo ni sababu ya kuondoshia maradhi yako, unapochangia hiyo ni sadaqatul jariya kwako na vizazi vyako. Kwa hivyo usiache kuchangia. Leo tuseme kwamba kila mmoja atasema anachangia 2000 au 5000 kupitia hizo namba zilizopita akachangia Dashif TV. Tunaoangalia ni wingi. Hatupungui watu 1000 tunaoangalia vipindi hivi. Tuseme wachangie watu
kumi tu au watu tuseme wachangie watu 200 tu, hiyo ni gharama kubwa ambayo itaendesha Dashif TV kila siku, na vipindi vitakuwa vinafanywa kila siku vya kuweza kupata faida tofauti. Lakini vile vile usiache au usisahau kwamba Dashif TV si gharama mnayotoa au sadaka mnazotoa zinaendesha Dashif TV peke yake. Lakini Dashif TV inatoa misaada kwa mayatima, Dashif TV inatoa misaada kwa watu wasiojiweza, Dashif TV inatoa misaada kwa maskini, Dashif TV inatoa misaada kwa watu wenye maradhi tofauti na watu waliokuwa katika hali ngumu. Kwa hivyo sadaka mnazozitoa vile vile zinawafikia walengo wengine wenye hali ngumu. Wanakuja watu kushtaki matatizo yao katika Dashif TV na wakapata msaada kupitia sadaka zenu mnazozitoa. Inshallah katika sehemu zinazokuja mbele tutaelekezana na tutaoneshana sehemu tofauti ambapo Dashif TV inasaidia misaada yake ya kimali na kihali katika hali za watu maskini, wasiojiweza, watu wenye matatizo ya kimaisha, watu wenye matatizo ya maradhi. Dashif TV inawasaidia kupitia sadaka zenu hizo ndogo mnazozitoa. Kwa hivyo ukitoa sadaka yako, jua inatumika kuendesha Dashif TV, lakini vile vile inatumika kuwafikia walengo ambao wapo katika hali ngumu, na inshallah mtaona baadhi ya video zake watu hao tutakaowasaidia, na mtaoneshwa kwamba tunasaidia sehemu kadha kadha wa kadha. Dashif TV si kupata faida ya tiba tu, isipokuwa vile vile kupata faida ya umma, watu waliokuwa katika hali ngumu na waliokuwa katika maisha magumu, Allah aweze kuwakwamua na wao na kuwafariji kupitia Dashif TV hii, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, atatuondoshea nuksi na husda za kichawi, atatufanyia wepesi familia zetu na vizazi vyetu, vile vile atatukinga na mahasidi wa kijini na kibinadamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.